Kwa majina naitwa Riziki Bwanake. Niko Kipini East Ward, Kipini sublocation ambayo ndio hii mangrove ya Kipini sublocation. Mimi ni mwanachama wa CFA Community Forest Association, na sisi kama wanachama wa CFA tuliweza kuungana na tukaweza kuhamasisha wenzetu namna ya kuregesha miti iliyoharibiwa. Turegeshe miti katika maeneo ambayo yaliyokatwa miti. Tukaona ni vizuri kuregesha miti kama eneo la mangrove kama namna hii. Tulikuta kuna eneo lingi lilikatwa miti na community, na hao community walikuwa bado hawajakuwa na ufahamu wa kukata ni mti wa aina gani na ni mti huu unafaa ama haufai. Tukaweza kuelimisha na ndio tukaweza kuunda kikundi cha Community Forest Association. Tukaanza kuelimishana na ndio sahihi tunaregesha miti mahali mti ulipokatwa, tunaregesha mahali kulipoharibiwa miti, tunaregesha kurudisha ile mandhari yake ya kawaida kama ile ya zamani. Pia isitoshe tuliweza kuhamasishika kuwa kuna miti aina fulani inapotea. Kwa hivyo tukaona ni afadhali tuweze kuunda kikundi, tuweze kuregesha ile miti ya asilia. Kuna miti kama msukundazi. Area hii ya Kipini East Ward ama Kipini sublocation, mti kama huo msukundazi ni kama area hii peke yake iko na huo msukundazi. Tulienda area ya Lamu, msukundazi hauonekani, lakini huu mti ndo tulifanya bidii kuweka nasari na kurudisha na kuulinda. Kuhifadhi miti ya kiasilia, vizazi vijazo ziweze kujua kama kulikuwa na miti ya kiasilia. Pia kuna miti mwingine unaitwa mkomafi. Mkomafi ni mti mwingine, ni dawa ya tumbo, dawa ya mishipa. Mti kama huo mkomafi huwa sisi tunaulinda kwa hali ya juu kwa sababu usiweze kupotea. Tayari pia ni dawa kwa binadamu. Na kuna miti mingine kadhaa bado tunaifikiria kuilinda kisawasawa kwa sababu hii miti isipotee, vizazi vijazo waje waone miti kama hii, mandhari kama hii. Hii ni mandhari moja mzuri, hata wageni wakitoka mbali wanapenda mandhari kama hizi za kutoka nje. Bado pia isitoshe hapa katika hii mandhari ya miti ya mikoko tayari pia tunaweza kufuga nyuki hapo ndani. Kuna maziwa aina mbalimbali hapo ndani. Tunaweza kufuga hata mamba, kuna viboko, ambapo pia huo ni faida kwetu kuleta watalii upande huu na ni uchumi mmoja mkubwa sana.